hakuna hakimu wa haki katika sisi viumbe kama muda. Anayekupenda mpe muda. Anayekuchukia vile vile mpe muda. Na anayekufitini mpe muda. Anayekudharau mpe muda. Yule ambaye anajifanya ni mtu muhimu sana kwako, mpe muda. Lakini pia anayejifanya yeye ni bora kuliko watu wengine, mpe muda. Kama nilivyosema, hakuna hakimu wa haki kama muda. Muda utakueleza nani ni nani katika wakati gani, na nani yuko vipi katika wakati ambao mupo. Kivyovyote vile, muda ni kama bahari. Bahari siku zote haikai na uchafu. Utafika wakati ule uchafu utautoa tu na utauleta juu. Kwa hiyo muda nao utafika wakati utatoa matatizo ama fitna za waje na kuziweka wazi. Lakini shida tulionayo ni huo muda wa kusubiri. Shida tulionayo ni huo hiyo nafasi ambayo unaweza ukajipa muda kwa ajili ya kusubiri kuona kwamba hatima ya lile jambo ambalo unategemea kulipa muda itakuwaje. Ila unapolipa muda, naamini kwa asilimia nyingi sana utapata majibu yake. Ishi na watu vizuri na usikae na watu kinafiki. Usiwalaghai watu kwamba uko nao vizuri kumbe wewe ni fitna mkubwa tu. Jitahidi sana kujipambanua kwa waja. Kama wewe ni mbaya kwangu mimi, jipambanue ni kujue dhahiri tu kwamba ni mbaya kaa upande wa baya, ni mzuri kaa upande wa wazuri. Usiwe neutral kwangu mimi. Kwa hiyo hata muda nao utakuja kuwekea wazi vitu vyote hivyo. Hata mimi nipe muda. Na wewe nakupa muda vile vile.